Sorry, wa Justice Joseph Mbalu Mutava ulana mumanye miaka ikumi na nyanya zelu aidhu kuma Central Bank of Kenya na kwa ni director wa housing hii na draft of your task force hii na yune waninye chairman hii na PS wa kwa vinda yu andika kwa Central Bank governor tukuletwe tunengwe mundu suitable kudoko manaito katika task force Yesu na kwa kweli Central Bank matunengie mundu suitable nundu Justice Mutava oka nitwa service report ila endeka na ya housing incentives hii na ya seo vambo no na ila try katika mikutano ni wachangia ne savio na report ya umaya enda kusoo kwa ni mundu ina kisungu kiseo Justice Mutava kweli ni wana nisie ni wekia kindu cheta walo ni wekiu imewa kuwa nduma vake bwesi imuazie ye mundu ume na no mwewa undu ume ongewa wete wava tia ndoa nini kuhuku itu na Kenya nzima meete kila amo kama ilegezi ya sani lakini Justice ni mwete kile Jessica legezi ya sani na mutweka na alika malata tu na malata tu hivi ya watweka kuya Amerika mameta ranking member Jessica na agetwa manyani alika siyasa ni 2013 na kwa na alika active siyasa ni 2013 na naza kuwata governor na agaza kuwata mweshmio. Na tuwezi wa jamani kimwecha waipa. Na tuwezi ite matukuasu kufika omundi tuiko mana. Na nyene na isye ninguka omundi kwa nizi okinduja wetoba kwezi ya neva ona kwezi ya dina nena. Kukova wese kwithi ya nina family. Kuki bwesi. Ilobi noina indie kuo. Lakini nina isi ndilea kuka. Kuhune nda kosa mwanya wuhune nengane. Rambi rambi siya kwa mwene. Nangine ngane siya family ya kwao. Na mwana wakua the last born. Azome ako ya Stradimo. Ilazi ya imewa monga mema Stradimo. Nononga ma. Nangine ngane rambi rambi siya anduma kitui. Tamundu muzakweta governor nina kibali cha kunene anduma kitui mengi alama manyeni nguka kuni mombia nete rambi rambi nina ete rambi rambi si anduma kitui anduma kuuma kuweni alamu iva na bagi bwezi ni mwasa asandeni sana kundi nena muno na ndi nena siyasa izuruga nena mwede nyongi emwewa ni mwana ziyaza lakini siwondi nena ziyaza nundu ila pastor okunena nundu yetu yeka nene siyasa kilangu tabia Justice Joseph Mutava na Honorable Jessica Mbalu na mwana wa Stanley ula I understand so miyako ya Cardiff na so miyaka mingi master zili na PhD noze ya ulaya kuhuni kunduni kuhisi muno kilangu enda kumumi isi ya Stanley go there be courageous always believe in yourself and you will overcome. We know it is not very easy really what you are going. This is your brother. When you read the eulogy and the tribute you had for him, we really, it was very touching. Kwa hivyo nataka kuambia vile pastor alisema wakati wa Mungu
ndio wakati mzuri. Mungu alikuwa amepanga huyu mtoto wetu aende wakati huu. Kwa hivyo na wauliza tafadhali, we release our son ile apumzike, na Mungu akituita hata sisi tutamjoini kule mbinguni wakati huo. Asanteni sana, Mungu abariki. Thank you very much.